naitwa David. So nataka tujue, tuseme mtu ako na simu ya touch ama Android. Then kwa hii simu, tuseme mtu akikupigia simu, huoni nani anakupigia, inalia tu. Ama haileti mwangaza kwa screen. So mtu kama ako na hiyo shida, mtu huwaga tu anakuja tu kwa setting. Unakuja tu setting. So ukienda setting, unakuja tu hapa kwa apps and notification. Apps and notification. Then unaenda kwa apps and notification. Ndio tunataka. So ikikuja hapa, tunagojea ilete hizo applications zote ambazo ziko kwa simu. So unakuja see hizo apps zote ziko kwa hiyo simu. Then ikikuleta hapa, tunaenda kwa zile doti tatu ziko pale mwisho kwa kona. So pale juu, so tunaguza hapo. Then tunasema show system. Then tuseme hiyo simu sasa haikuwa inaonyesha ni nani anakupigia, unasikia tu ikilia ama haileti mwangaza. So badala ya kwenda pale kwa notification, kwa scroll down, sasa tunaenda hapa kwa mpaka kuna phone. Hapa sasa tunatafuta phone. So tunaenda mpaka kwa P. So tunaenda phone MNP. So tunatafuta phone hapa. So ndio hii hapa sasa. So tunakuja hapo tunasema phone, tunaguza. Then tukiguza hapo ama tukitap kutouch. Then tunakuja storage and cache, tunaguza hapo. Then tunakuja tunaclear cache, then tunaclear storage. Na so tunasema okay, delete hizo data zote. Na so mtu akifanya hivyo, una restart hiyo simu. Na so ukirestart, ukipiga, sasa kama haikuwa jina ama haikuwa inaonyesha jina kwa screen, itaanza kuonyesha majina kwa screen. Then utakuwa una scroll down pale juu kwa notification. Na then kama haikuwa inaleta mwangaza, italeta mwangaza. Na that is how we do it. So kwa hiyo class inafika hapo, tutaendelea kusoma. Asanteni sana.